Mvulana mmoja kutoka eneo la Mutwot-Jerusalem Kaunti ya Nandi amewashangaza wengi kwa kuamua kuwachunga ng'ombe licha ya kupata alama ya A yenye pointi 81 katika mtihani wa KCSE mwaka 2013. Kijana huyo Collins Kiprop ambaye ni yatima amedai kwamba Chuo Kikuu cha Technical University kule Mombasa kilimsajilisha kwa kozi ambayo hakuipendelea ama hakuwa na matamanio nayo. Elvis Kosgei anaarifu zaidi. Taratibu anaongoza ng'ombe zizini baada ya malisho mchana kutwa. Collins Kiprop mvulana mwenye kadiri ya kimo, umri wake miaka 20 hivi. Kaptula yake awali ilikuwa suruali ndefu ya kijivu, ila taabu zimeipasura mpya viraka viwili vilivyochungulia makalioni kama pazia kwenye madirisha. Usilolijua ni kwamba huyu bwana ni kisu kilichopata masomoni. Usoni anatabasamu, ila moyoni mwake amebeba mafundo machungu ambayo ni vigumu sana kwa watoto umri wake kuyabeba. Nakala hii ya matokeo ya mtihani wa kutamatisha elimu ya sekondari KCSE mwaka 2013 inatonesha msumari moto kwenye kidonda chake ambacho hakijapoa. Licha ya kukuangura alama ya A yenye pointi 81, Collins yuko hapa kusomea elimu ya maisha isiyofundishwa vitabuni wala chuoni. Tulizaliwa tukawa watatu home, and then my mother died when nilikuwa 9 years old, and then tulikuwa raised na grandmother. Baada ya kufanya vyema katika shule ya upili, alitiwa kozi ambayo haikuoana na ndoto yake. Ya Technical University of Mombasa nimepatiwa sijui marine resource management, and then I was like, what is this? Sijaisikia kitu kama hii. And then I was so angry. Ile nini yote, okay, because nilikuwa na option ya nini, ya medicine, ya computer engineering, ya nursing, and all those nilikuwa nimekuwa qualified. And then unapata ujapata any of them, wamepikupikia to any other course hapo hivi. Baada ya bishabisha ili aweze kubadilishiwa kozi, Collins ambaye ni yatima anadai jitihada zake hazikufua dafu. Tulikutana tu, nikamchukua tukakaa naye 1 week, akanieleza story zake. Basi mimi nikamweleza, si nikupeleke mahali unichungie shamba? Akaniambia sawa. Nikaona huyu kijana anastahili maisha ya masomo, sio maisha tu ya kukaa hivi hivi. Kija tangu aingia hapa ana bidii, hata mimi sikuwa najua amesoma vile. Then nikaambiwa tena hawako wana accept government students wa kutransfer. Then I was like, okay, I'm going back to the medical dini, my medical option, and I'll find a way of getting myself back there. Ni shughuli ambayo mkamilisha Collins Kiprop siku yake. Licha changamoto tele ambazo anakumbana nazo maishani, ana matumaini makubwa patatokea wadau wanaohusika hasa katika sekta elimu kumsaidia pakubwa katika kufanikisha ndoto yake ya kuwa muuguzi au daktari katika siku zake za usoni. Elvis Kosgei, KTN Leo, katika eneo la Mutwot, Kaunti ya Nandi.